Baba mwenyezi na mwenye rehema, apenda kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki pia na mama, bariki na wote wa familia hii, kutana na mahitaji yao. Tunapoketi chini na kwa neema yako kusikiliza neno lako, utubariki kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wacha tuseme neno moja kwa Biblia. Katika Zaburi ya 84 na mstari wa 5, Biblia inasema, heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Amebarikiwa, sio mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa pesa, au marafiki, au kwa vitu vya dunia hii. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Nguvu zetu zikitoka kwa Mungu, tutashinda majaribu, tutashinda dhambi, tutashinda dunia, tutashinda shetani, na mwishowe tutaenda mbinguni. Kila siku Mungu atusaidie, tutafute nguvu kutoka kwake. Hii nguvu inapatikana kwa kusoma Biblia, kwa kuomba, na hata pia kwa kutafuta uso wake. Mungu amekupa nguvu Rebecca, na Mungu amekusaidia, na Mungu amekuongoza. Kufika penye mmefika ni kwa nguvu za Mungu. Biblia inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiae nguvu. Hata majaribu, hata changamoto, tutashinda. Na Mungu akiwa upande wetu, tutafanikiwa. Asante sana kwa kutukaribisha, na asante wainjilisti kwa kunitembeza. Nafikiri tunafika mwisho wa pastoralia yetu leo ya Totum, na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, apenda kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki na mama. Hata kumbuka kwa neema yako wote wa familia hii. Haja za mioyo zao uwape, na mipango zao zote za 2023 uwafanikishe. Na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu ya nyumba hii, ikae pamoja na wao. Hata kazi ya mikono yao tunaomba uwabariki. Panua mipaka yao na kuwasaidia kwa kila jambo. Kwa Kristo Bwana wetu.